tuzungumzie ngeli ya ya ya. Andika pale ngeli ya ya ya. Na ukiandika ngeli ya ya ya, kumbuka wakati unaandika ngeli ni kwa nini unaandika kwa herufi kubwa. Kwa herufi kubwa usisahau. Kwa hivyo andika hivyo mada. Mada yote inapaswa kuwa kwa herufi kubwa. Kwa hivyo ngeli ya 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 ni vitu visivyoweza kugawanyika kimoja kimoja. Vitu visivyoweza kugawanyika, haviwezi vikagawanyika kimoja kimoja. Lazima wakati wote viwe vingi. Ndio tuna maana hiyo. Kama kitu hakiwezi kugawanyika kimoja kimoja, lazima viwe na vingi. Lazima wakati wote viwe katika hali ya wingi. Pili, kuanza kwa ma. Nomino zote katika ngeli ya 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 huanza kwa ma. Na tutadondoa mifano anza kuorodhesha. Kuna mazingira. Manufaa. Mandhari. Madhumuni. Mafuta. Maradhi. Makeke. Maji. Marashi. Kwa hivyo ina maana kuwa wakati utatunga sentensi ambayo ina nomino hiyo na kitenzi, lazima katika kitenzi inaanza kwa ya, katika umoja na wingi ina maana hiyo. Kwa mfano unaweza kusema mazingira yamebadilika. Katika wingi atakuwa mazingira yamefanya nini? Yamebadilika. Kwa hivyo silabi ya kwanza katika upande wa kitenzi ndio inakuwa nini? Inakuwa ndio ile ngeli. Na nimesema watu waorodheshe kuteremka. Na naona watu wameandika kwenye sentensi hivyo, orodheshe kiteremka. Nimesema hivyo. Mfano mwingine unaweza kusema kuwa maji yamemwagika. Wingi unakuwa nini? Maji yamemwagika, si ndio? Kwa hivyo ni ngeli ile ya ya ya. Nilikwambia unatunga sentensi ambayo ina nomino hiyo na nini? Kitenzi. Silabi ya kwanza katika kitenzi ndio ngeli. Maradhi ambayo yalinishika ni hatari. Wingi unakuwa ni nini? Maradhi ambayo yaliwashika ni nini? Ni hatari. Aya, twende katika zoezi. Tuko kwako huko mwisho zoezi. Jaza mapengo katika sentensi zifuatazo. Vizuri sana. Manukato matamu yalinukia chumbani. Pale kuna ma na ya. Swali la pili, maji. Maji yakimwagika hayazoleki. Ha. Na ile h hayazoleki. Haya tatu. Vizuri. Haya maridadi yanavutia. Mafuta. Tumesema katika ngeli ya
lazima nomino ianze kwa si tumesema lazima ianze kwa ma. Kwa hivyo unasema mafuta haya mazito hayafanyi nini? Hayafai. Swali la tano. Ukufanya ile kazi? Kwa nini ukufanya? Ha? Alikuwa mgonjwa na huyo mwingine? Mutindi, ukufanya? Ama umesoma Mutindi? Amesoma? Wewe umesoma? Aha. Uh-huh. Kwa hivyo unasema yale ni mahoka na hayana nini? Hayana dawa. Umeelewa kuhusu ngeli ile? Ngeli ya.